ni historia ya wana wa Israeli. Sasa si wa Israeli, ni watoto wa Israeli. Anza hapo 22, anza mstari wa kwanza, lakini sana sana pale, pale mstari wa pangapi, pale mstari nitakwambia. Wewe so anza tu hapo moja, anza hapo moja ndio ndio upate. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ngambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya shamba, ya mashamba. Na Balak mwana wa Sipora alikuwa mfalme wa Moabu za zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Hapo Bwana sio sana. Nataka nikupende polepole uelewe. Maadui wakati umetoka katika shida. Haleluya. Amen. Maadui. Nataka uelewe sasa, watu wengi wanajirudishaka kwa maadui. Wana wa Israeli walipotoka Misri, sasa wao wakabarikiwa. Na walipobarikiwa, wale watu waliopigana na wao walijua kwamba hawa watu ni wakubarikiwa. Unanielewa hapo sasa? Yeah. Biblia inasema kwamba walipoonekana huyu Balaki zamani alikuwa mfalme mbeleni. Yeah. Haleluya. Na wao wanasema nini? Hawa watu ni wengi. Na hawa watu miujiza ile walifanya hata kukausha bahari si kitu rahisi. Na hawa watu tayari wamebarikiwa. Nataka uelewe sasa, wakati mtu wa Mungu amebarikiwa, wakati mtu yeyote amebarikiwa, lazima ujue kuna maadui. Haleluya. Kuna maadui. Na hapo ndipo kuna njia mbili ambazo natakaga watu waelewe. Kuna watu ambao walienda makanisani wakaombewa baraka. Haleluya. Na kuna watu walienda kwa mizimu zao wakapewa baraka zao. Maana kila mahali kuna sadaka. Halo? Kila mahali kuna nini? Sadaka. Kuna sadaka za uharibifu na kuna sadaka za baraka. Kama ni kwa Mungu, baraka zile zitadumu. Lakini kama kwa wale wazee ulienda kuleta, wakakuja kukupatia ubarikiwe, lazima utalipa deni. Haleluya. Lazima utafanya nini? Utalipa deni. Utalipa deni. Maana pale unapewa na masharti. Nataka kufanya duka miaka ngapi? Haya, nataka hata kabisa. Haya. Chukua majini ya biashara. Kwa watu watakanyagana. Lakini utaona watu wanakanyagana baada ya kama mwaka mmoja, utasikia kijana yake tayari amekufa ama amejinyoa. Maana yake hapo kuna madhaba. Hebu endelea hapo mbele. Sita. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Hapo sasa unaona huyu Balaki anaita nani? Balamu. Balamu ni mtu wa mapepo ama ni mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu. Eh? Mtu wa Mungu. Eh? Ni mtu wa Mungu. Kwamba hii miungu yangu, Balaki yako na miungu zake za kuchinjia. Anasema hizi haziwezi, lakini wewe mtu wa Mungu, ninajua ukilani melaniwa. Ukibariki tabarikiwa.
Halo? Amen. Hiyo nanipata. Sasa hapa kuna changamoto. Kuna watu sahi wanateseka kwa sababu wameombewa na watu wa Mungu. Wameombewa kinyume na watu wa Mungu. Unanielewa sasa? Umeombewa kinyume na mtu wa Mungu. Na ameshirikiana na mganga. Maana walitakufundisha uelewe. Na kama utaweza kupata kanisa lenye nguvu ya Mungu, hakuna siku utatoka pale. Maana anga yako ilishikwa, anga yako ilikamatwa. Haleluya. Na kwa unasikia watu wengi mimi wana nawaambia pana hawaelewi. Wewe ukisikia mtu anasema atuona nasikia maduka ya kiama lililili. Jua huyo mtu ako na connection za kuzimu. Unanipata? Huyo mtu alitolewa sadaka huko. Huyo mtu bado ni mtu wa kilinge huko. Unajua watu bado hawajajua neno la Mungu vizuri. Wana watu walienda makanisani wakiwa na viongozi zao. Hiyo sitokaje kusema. Watu walienda kwanza walisomewa pale kunasema njoni vile mlivyo. Hasa kama ukienda kama ulivyo, si utatoa msiko. Unapoendelea kulisikia neno la Mungu, si unatoa msiko. Halo? Unaposikia injili lazima utoe msigo. Lakini unasikia msigo na bado kuna msigo kwa mgongo. Hiyo ni hasara. Unapata? Hiyo ni hasara? Hasara. Sasa hapa huyu nabii wa Mungu anatumiwa wajumbe na Balak kwamba chovana kuntesie kunikabiruda unipigie vita. Naona wewe una nguvu nyingi, mimi sina nguvu. Maana naona huyu Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye uwezo. Unanipata? Naona tunaona hao watu hata waganga wanataka kutumia watu wa Mungu. Haibana, mka, shikilia kwa, ndibia kwenye kazi niche, na kunde kuchia ntesi ya malombi, nikuwasaidia maombi na kuchinja makoro. Unapata? Sasa huyu mtu wa Mungu alikuwa ameelewa kabisa, huyu si mtu wa Mungu, huyu ni mtu ni mganga. Na haja chukone mtu wa Mungu. Hallelujah. Na nipasa unakuta lazima uelewe. Kama unaenda kuombea vile mnaambia kwa mwende kuombea, mwende kuombea wande nyumbi, kiti ilifunjika zamani na imefukwa na msaza kwa kitu waka msi ya baka. Tenu unaenda kuketishu hapo na mbeto unabarikiwa. Utabarikiwa li? Ha? Wana susa. Na nipasa unasikia kwa watu, hai mtese mao, nisaidie mao, maombe. Kwa maombe ya kusaidiwa yu. Hallelujah. Amen. Paulo siku moja alikuwa anafundisha akasema kwamba kama utafundisha mtu neno la Mungu na halihifadhi, wachana na naye. Maana neno la Mungu ni uzima. Na kama ni uzima, lazima huo uzima ufanye nini? Utunze na uhifadhi. Hebu endelea hapo mbele. Sita. Basi njoo wewe na kusii unilanie watu hawa maana wana nguvu kunishinda. Sasa hataki watu wabarikiwe, anataka watu wafaini walaniwe. Endelea. Labda nitawaweza tupate kuwapija niwafukuze watoke katika nchi yangu kwa maana najua ya kuwa wewe umbarikie barikiwa na yeye umlanie hulaaniwa. Haleluya. Sasa unaona mganga ama mchawi anajua mtu wa Mungu. Sio unanipata? Anajua huyu ni mtu wa Mungu. Kwamba akisema fire kwani fire itafanyika nini? Eh? Kama akisema bless kwani ni bless? Lakini sasa yeye anataka kumpatia huku na kumneka mafungu. Unanipata hapo sasa? Haleluya. Sasa anapofanya connection, Mungu anasikia kwamba huyu mganga anataka kutumia mtumishi wangu. Na anataka afanyiwe kazi tena ya kulipwa. Unanielewa?
Muna sikia watu wanakuja mahe, pano kaso, enaye nasikia njili yako wafuye, tawuka, kasi yako kwa bonyama. Kwa, nijitari shanaki. Asisa. Amen. Hallelujah. Amen. Na nukoso nakuta saa hii, ile shida saa hii iko. Watu wanaombewa, hawaponi, ndi wanazidi kutese. Kwa sababu kuna connection za huko mizimuni. Na kabla ya kuja kuombewa lazima uachane na hii mizimu kwanza. Upate? Mizimungu. Ya Mungu. Upate uzima. Lakini kama bado uko hapa na unafanywa maombi, ile mizimu ndio itakuvuta sana. Maana iko na tarehe na iko na agreement. Kwa watu wanaulizaga, kwa nini watu unawafundisha? Ninajua mateso watu waliopitia. Hii mizimu inachinjwa kila mwezi mbuzi. Kwa mwaka mbuzi ng'ombe ngapi? Tatu. Mwezi wa nne na siku hizo wameichanganya. Ikifika mwezi wa nne wanaifanya inaitwaje? Wanaita Pasaka. Unanipata? Alafu ya mwezi wa nane, alafu Disemba ya uko mzima. Ati mnakuja kukutana kichuku. Unanipata? Sasa hapa huyu mtu anajua kabisa Balaam ni mtumishi wa Mungu. Akisema baraka zishuke zinashuka. Akisema kasi na mani. Sasa anataka kutumiwa na huyu mtu kichombovu alani watu wa Mungu. Yakoendelea hapo. Saba. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Hapo watu usiende mbele. Wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakachukua nini? Ujira wa uganga. Hallelujah. Amen. Nataka upate ufunuo hapa. Kama kuna mganga anakuja kwenu, lazima kuwe na connection mali anaku. Wanashosa. Lazima kukuwe na madhabahu mahali yeye anakuja. Ama hii Biblia kuna sema nini? Ukisoma ukapata ufumo gani hapa? Wazee wa Midiani? Wa Moabu? Wa Midiani. Wakaenda wakachukua ujira wa uganga. Kamfikiria Balaam. Kamwambia maneno ya Balaam. Wakamwambia ni wamechukua ujira, wamechukua sadaka. Haleluya. Wamechukua nini? Sadaka. Na wakishachukua sadaka wataenda wazijengeni madhabahu. Sasa hapo ndio watu wanatesekea. Watu walichukua pesa zao wakapeleka kwa waganga, wakafanya madhabahu huko kwa waganga. Pesa zao wakawekewa kwa madhabahu ya kiganga. Unaona watu wanahangaika. Watu wako katika kanisa lakini mikono yao haina baraka. Halo? Mikono yao haina nini? Baraka. Baraka. Ndio siku moja nilikuwa, wakati bado niko mdogo, bado nilikuwa napata ufunuo. Kwa sababu watu walienda kwa waganga wakatengenezwa huko. Mtu anaweka majani kwa nyumba, haimalizi miezi sita. Abu ligi meri ya matuku, nini meri randa. Imeisha.
Tena mnarudi tena kwenda kukata. Kuja kuweka. Kwa mwaka mnaezeka nyumba mara mara mbili. Maana ulipopeleka uchira kwa mganga, ukawekewa madhabahu pale kwa mganga. Yule mganga alienda na baraka zote, akaenda na nyota zote, akaenda na nyota za watoto. Na bahati mbaya ulienda kwa mganga ukiwa na mimba. Kwanza hivyo ndo wanafurahiaga sana. Atachukua nyota ya watoto wote pamoja na bibi, atazungumza bila atazungumza. Wewe utajua. Anajua. Kwa hivyo nimeenda na mtoto, nimeenda na watoto wake, hata akioa bibi hatapata watoto, hata hata akipata watoto, hao watoto hawatamsaidia, watakuwa kwa barabara. Lakini wewe utakuwa tu na hao. Ulicheka madhabahu kwa mganga, umeenda kanisani. Ulipoenda kanisani hakuna siku umeshakubali kuvunja yale madhabahu. First gate in your life. Mlango wa kwanza kwa maisha yako. Hujakubali kuvunja yale madhabahu. Hai bwana ukasema, hai bwana sababu bwana mkono wa bwana. Kacha lima. Ha. Hata kabada nguku, leo kuchana kwa mwana wake nyafu. Sema bo. Ulienda na ujira kwa mganga. Hao unaona walienda, hufumani bado madhabahu, madhabahu bado haijajengwa. Umeenda na madhabahu ukipeleka pesa. Hawa watu ambao wanacheka, wanacheka, wanatesa watu. Wanatesa. Amen. Wanatesa watu? Watu. Unaona? Kwa bia kundu. Unaona kati ile tuko. Tuko kangeni. Tuliendaga kutembea huko ndani, sikuwe huko wako. Tuliendaga kutembea na ule mzee, mzee Mario. Ito. Ah. Mandabili. Tuliendaga kutembea. Mimi nikastuka. Yeye hata hakuona pesa. Hebu ngiruzilo hao zilizilo ngiruzilo kwa kisabu. Sasa kisabu tena ikaruka fanya nini? Ikapanda. Sasa mashilingi, shilingi zile kakadi akakadio. Nikapata ufunuo. Sema unajua kwa ile mganga alikuwa pale, alikuwa na rigita watu pale kwa ile kangemi yote. Sasa zile pesa zote walitolewa, sadaka zilitolewa. Unajua ile hangi tumia zile pesa. Sasa apeleka kwa mizimu zake. Sasa akapeleka kwa hizo choki sabu. Tu nikapoto. Nikamuliza, hali abo, mana, abo mba. Ni sadaka na watu nifunyirwa bwana. Yo niende. Abiyo. Bwana Yesu. Sasa wewe ulijengewa madhabahu, umetengenezwa na yule mganga. Yule mganga hata zile pesa hazitumia. Yeye ni mjanja. Maana sasa amekuvunjia madhabahu. Anazunguka kwa kichungu. Ili ile nini ile shida isimrudi. Ono. Ndotajua. Nitajua kimbele mbele huko. Maana siku moja nilikuwa nasikia anahojiwa mganga. Akasema, sisi tunapataka pesa nyingi sana lakini huwezi kuzitumia. Sisi tunapata pesa kama ni 1000 800. Sisi tunapataka tu 20%. Lakini ile kubwa ni ya mwenyewe. Sasa kama mganga yeye ni maskini, mempatia pesa na yeye atakuwa maskini kwa sababu yeye anakula 20%, ile 80% anaipeleka kwa mizimu. Sio kama unaelewa? Unanielewa?
Sasa wewe uwezi kubarikiwa na yule mga, ina kama utabarikiwa mpaka umoni Mungu. Na tena kubaliane na Mungu yale madhabahu ya zamani mpaka ukushikane. Lazima ukubaliane na Mungu bila hivyo. Alipozo nakuta watu wengi wako ndani ya kanisa lakini bado wanalia shida. Hata ufunge na kuomba haina shida. Ile mizimu nakwambia madhabahu yako iko hapa. Hata kama unafunga huko paka ukubaliane na Mungu ufunge yale madhabahu. Hebu endelea hapo hapo mbele. 8 akawaambia kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balamu. Mungu akamjia.